serikali ilifunga kulamba lolo, unaonaje? Unapinga au unakubaliana na hiyo maoni? Ah, napinga juu sasa. Watu wengi wanajua wakaanga hivyo bila kazi. Ndio maana wanavuta hiyo nini ruru, vitukaa hizo. Do me a favor please. Get out of here. Kwa hivyo unakubaliana na serikali kupiga marufuku kulamba lolo? Hiyo nakubaliana nayo kabisa. Hata nawaambia waongeze bidii hiyo ambayo wanapigana na hiyo kurambaruru. What did you just say? Waendelee kabisa na vijana wetu watarudi form. Na hiyo papa. Hiyo mambo ya kupigana na hiyo kupiga ruru haingekuwa inaendelea. Unakubaliana na hiyo hatua ya serikali ama unapinga? Mimi nakubaliana nao sana. Mbona nakubaliana na hiyo hatua? Nakubaliana sababu imeharibu vijana wengi sana. So akilamba lolo anaenda wapi? Anaenda tu kulala, hakuna kazi ingine. Get out of here man, shit, I'm sorry.